Vitu zimefika? Vitu zimefika. Vitu ziko hapa, ziko sound safe ndio ziko. Eh? Unamaanisha aje safe? Kamba zako zote za viatu tumetumia kufika vitu juu zigeanguka. Alafu tumepika kidogo hapo tuliharakisha kaja kidogo. Duri. Kuna venye ufa yako imesomeka? Kuna mleka kwa moto? Tulikuwa tunatest. Kwa nini na mkamnamisha tu vitu? Si ndio. Kazi yenu ni kuweka vitu kwa nyumba. Perfume yako ni vipi? Aje tena. Niko naruka jasho. Alafu tumekojoa hapo tulikuwa tumekazwa. Lakini sisi hatufixi yake vitu. Sasa vitu zinakaa hivi customer. Kwanza kazi yako iko na kutu, sijui jua una demo wewe. Eh? Wewe ndio mtu wa kwanza tumefikishia TV kama bado inafanya. Sasa vitu hazifikishia tu body, screen hata ikuagi. Eh? Sasa ni customer hivi si vizuri. Mungu weka tu. Watu wanafikishiwaga mattress kama imekojorea. Wewe tumekufikishia mattress hapo. Sasa mbona mmeweka vitu? Mnafaa kutumia vitu za mtu surely. Ah, sasa unaturipia deposit ama uturipi? Waturipo ama tukuje na ikuwe police case. Nataka ikuwe police case. Sisi tunajuana na watu. Akastama jua hivyo. Hivyo si vizuri. Siki sisi watu wa mkokoteni. Yeah? Sino kudarao. Mimi hata sidarao kitu umeva. Umeva. Ah! Yuna kudarao. Huh? Awe customer hivyo si vizuri. Sasa tinimejipaka baroni yako kidogo na kasirika. Mbako ulijipaka mbaka marashi yangu. Nilikuwa nanuka jasho. Ni mimi nimekubebea vitu umehamisha. Na test kama zikumefika zikiwa salama. Sasa unatest aje marashi ukijipaka. Umekula gedheri, umekojoa kocho yangu. Rasta, nipatie pesa zangu ama tukosane saa hii. Mimi ni mogi. Mnataka aje? Unajua tunajua watu. Mimi sikatai mnajua watu lakini sasa unaniamisha hivi alafu unakasirika. Energy Radio.